Mnanielewa? Mimi nimekuja hapa Kisii siku nyingi. Hakuna kiongozi amekuja Kisii kufanya harambee nyingi kuliko mimi. Nimekuja nikafanya harambee ya boda boda, nimefanya ya mama mboga, nimefanya ya kanisa na hiyo ingine mingi. Ni kweli ama si kweli? Mpaka yule mtu wa kitendawili akaanza kulalamika. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni mbili. Sijui ametoa milioni ngapi. Mimi namwambia jamaa, boss, wacha kulalamika milioni mbili. Milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara yenu? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Ni kweli ama si kweli? Mnakubali twende hiyo barabara? Mnakubali twende hiyo barabara? Hebu ni wale wanasema nakubaliana na sisi kama Kenya Kwanza. Jambo la mwisho, tumekubaliana ya kwamba kila Mkenya kabla ya Disemba mwaka huu utakuwa na bima ya afya, utaenda hospitalini, utatibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya afya ya serikali itasimamia malipo yote ya hospitali ya kila Mkenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF, tumesema tunapunguza inakuja shilingi 300. Na wale ambao hamuna kabisa uwezo wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitali, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani, gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Tumekubaliana marani? Tumekubaliana? Mnakubali tembee hiyo safari pamoja? Ndio tumekuja kwenu kuomba kura yenu jameni. Mtakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tunakubali tuunde hiyo serikali pamoja. Arambe! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Eh, hapo kwa pesa mfukoni naona sauti iko juu. Sasa marani, niko na maswali mawili. Mbili tu peke yake. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Sasa marani, mumesema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hasira anasema? Tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira hapa vijana kwanza. Na tupange biashara yenu. Na tuondoe njaa. Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Haya. Jambo la pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na kule juu. Kampuni kubwa wale wanajulikana mabwenyenye, ati wakishapata faida itateremuka polepole, itawafikia siku ingine. Tumengojea miaka 50 ijatoka juu haijafika chini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hata rais wa Marekani anaitwa Joe Biden amesema the trickle down economic model does not work, it works for the few and disadvantages the majority. Nyinyi watu wa marani, mnataka tuendelee kupanga na juu ama mnasema safari hii tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini. Mnasema tubadilishe tuanze na chini? Ndio tuanze na hawa vijana, tuwapangie ajira kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu mama mboga na wengine huko chini, na tupange kilimo yenu huko chini, alafu tupande na kila mtu? Mnasema tuanze bottom alafu tuende up? Bottom, bottom, bottom. Mbona sioni, mbona sioni mikono yenu? Bottom, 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 bottom. Eh, ala, mimi naona nyinyi mko rada sana, nyinyi watu wa marani. Yaani mmeelewa hiyo story? Hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Muniruhusu, muniruhusu niulize tu swali moja peke yake. Moja tu. Mtaniruhusu? Moja. Sasa watu wa marani, si ndio? Si mnajua mimi naitwa William Ruto? Si mnajua ule jamaa tunashindana na yeye? Si ndio?
Si ule ni kitenda wili, huyu ni hasla. Sindio? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si ule jamaa amekuwa prime minister. Si mimi nimekuwa deputy president. Si kila mtu amepata nafasi ya kazi. Nauliza nyinyi. Mukiona hii mashindano kati yangu na huyu mtu ya kitenda wili. Hii mashindano ni mashindano ya urembo na sura ama ni mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi? Si ndio? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ama mnasemaje? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si hata Biblia inasema kila mtu utavuna ulichopanda? Na inasema kila mtu apepe mzigo yake? Ama Biblia ya huku kwenu inasema nini? Si inasema hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi. Wacha tuziseme ile ya Kenya, wacha tuseme ya Kisii peke yake. Hapa Kisii mimi nikiwa deputy president tumeanzisha barabara hapa, tumejenga kilomita 400 hapa for the last 9 years. Sosera nilikuja, kule Nyanjenge nilikuja, hapa Nyanchenge nilikuja, Etago mimi nilikuja. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kisii mulikuwa na watu 1023 walikuwa na stima. Saa hizi tumefikisha watu 1135. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college 3 peke yake. Saa hizi tumejenga technical training colleges 6 hapa Kisii, ikiwemo ya Kitutu hapa north, ikiwemo ya south, ikiwemo ya south Mugirango. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kisii hamukukua na ICU. Tumeweka hospitali yenu hapa Kisii milioni 800. Sasa muko na ICU, radiology, renal unit. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Marani. Kazi ya bwana kitendawili akiwa prime minister iko wapi hapa Kisii? Kazi yake iko wapi? Kuna mpango yote alipanga? Ya barabara alipanga? Ya hospitali alipanga? Ya stima alipanga? Ya TTI alipanga? Hata sadaka peke yake mulipata almelete kanisani? No, wacha tuambiane ukweli. Mimi, wacha niwaulize. Si mimi nimekuja hapa Marani kwa kanisa yenu hapa Marani? Si nimekuja kujenga na nyinyi? Ni kweli ama si kweli? Na sio mara moja, na sio hapa Marani peke yake. Nimejenga karibu kanisa 50 hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Sasa nyinyi jamaa mwenye hata sadaka peke yake amujaona, tarehe 9 mwezi wa 8, si mumesema nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya kitendawili hata sadaka hajalete, ama kura yenu ni ya huyo hasla kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya harambe. Harambe. Lakini mimi mumeona huyu mtu ya mtu yangu huyu wa kitendawili. Si umeona ameanza kuleta ile maneno yake ya kawaida? Ameanza kusema oh, sijui iko shida register, hataki manual register. Ameanza kugombana na Chepukati, sijui Chepukati yako nini. Oh, sijui ndio hiyo amegombana na IBC. Mimi nataka nimwambie huyo mzee, tafadhali wachana na IBC, wachana na Chepukati, wachana na register. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kuangaliana na wewe macho kwa macho. Ama mnasemaje watu wa hapa? Ndio. Na nasikia kuna wengine wanatangatanga hapa, watu wanasema ati kura imeisha. Sasa mimi nataka niwaulize. Niwaulize. Unajua hawa watu walikuwa na kasumba, walikuwa wanatuambia hako na kitu inaitwa deep state. Oh, ati wako na system. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Marani. Yaani nyinyi mnaweza kufikiria ya kwamba iko deep state ambayo mimi sijui kama naibu wa rais? Ama iko system ambayo mimi sijui kama naibu wa rais? Niwaulize, si tulishindana na hao watu kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao pale kwa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta Kiambaa? Si tuliwashinda? Hawa tarehe 9 mwezi wa 8 mkinipatia kura yenu, hawa watu tutawashinda asubuhi na mapema, na wataenda nyumbani.
na hakuna kitu watafanya. Nini mnanielewa? Wale wanatuambia kwamba wale wanatuambia ati kura imeisha. Sio ni madharau? Si ni hawa watu wa mahoteli huko Nairobi wanafikiri wakiketi chini wakunywe taska na wakunywe chai ati kura imeisha? Mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Marani? Mwaka huu watajua. Mwaka huu watajua. Hebu nione wale wanasema tutapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Si ndio? Tumeelewana? Na mimi nimeshapatia mtu ya kitendawili ilani. Nimepatia yeye notice. Nimemwambia mwaka huu hakuna kung'oa reli. Hakuna kujiapisha. Hakuna kupanga maandamano. Hakuna kupiga mawe. Tukimalizana na yeye anaenda nyumbani polepole. Nyinyi mnanielewa? Ama mnasemaje? Na akijaribu hii kizungumkuti, nishamwambia iko wheelbarrow tumetengeneza. Akilete kizungumkuti tunaweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo aende hapo muziki. Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Watu wa Marani tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Kura yenu ni ya Kenya kwanza. Sasa mumesikia. Kuna watu wanazunguka wanasema ati William Ruto ati amekasirika. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Kwani walikuwa wanataka nifurahie saa ile wameharibu mpango ya Big Four? Wanataka nifurahie saa ile bei ya mbolea imetoka shilingi 2000 imefika 6000? Walitaka tufurahi saa ile bei ya unga imetoka shilingi 50 imefika shilingi 200? Unajua hawa watu wengi wao hawajawahi kulala njaa, hawajui matatizo ya mwananchi, ndio wanafurahi, hawaoni kuna shida Kenya. Ni kweli? Let me confirm. Ni kweli mimi sina raha Kenya hii, kwa sababu ile ahadi tulitoa kwa Wakenya ya Big Four ilisambaratishwa na wanaume wengine. Ni kweli hatuna furaha Kenya hii, kwa sababu bei ya bidhaa zote zimepanda. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda. Wewe utakuwa na furaha kama bei zote zimepanda? Na ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, waacheni kuongea mambo ya William Ruto kukosa furaha. Nyinyi mtashangaa hasira ya Wakenya tarehe 9 mwezi wa 8. Siku hiyo ndio mtajua mjui. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Marani, mumefurahia hii bei ya unga imepanda? Mumefurahia bei ya mbolea imepanda? Mumefurahia bei ya mafuta imepanda? Mumekasirika au mjakasirika? Tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu watatuona, watatuona. Nyinyi mtakuwa tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Haya, wacha nimuite. Nani? Niko hapa na huyu kijana. Jameni, mimi naomba kura ya huyu kijana. Naomba kura ya Nyakundi tafadhali. Mutampatia huyu Nyakundi awe mjumbe wetu? Naomba kura ya Alfred Nyakundi. Jafeth Nyakundi. Naomba kura ya Jafeth Nyakundi. Hebu nione wale wanasema utapatia Nyakundi. Mimi nawahakikishia, sawa sawa, huyu kijana nitamshika mkono na mimfundishe mambo ya uongozi wa Kenya mpaka siku moja atafika mahali mimi nimefika. Huyu kijana mtamshika mkono? Mtampatia kura? Mtanipatia huyu kijana ni